Kujipenda kwa kujisikiliza kunashirikisha utu wako wa ndani. Kwanza kabisa, mtu anatakiwa ajipe utulivu. Akae sehemu tulivu, sio kuwa na makelele. Ajisikilize yeye ndani. Catch up with me. Kujisikiliza, kujipa utulivu, unaweza ukajisikiliza, ukasikiliza mawazo yako, na pia unaweza ukajisikiliza, ukasikiliza hisia zako. Lazima ujue kujiunganisha mwili wako wewe pamoja na hisia na akili zako. Upractice self awareness ni kwamba wewe unaweza nini, na katika kuweza unajiendeleza vipi, una practice kiasi gani. Hivyo ni vitu ambavyo ni hatua ambazo utazifanya ili uweze kujipenda zaidi pale ambapo utakuwa umejisikiliza. Hello my self love people, karibuni kwenye Insight with Carol. Jamani, leo tutaongelea zile hatua zetu za kuweza kujifunza kujisikiliza. As tunavyojua dunia inavyoenda, kunakuwa na a lot of noise, yani makelele ni mengi kuliko unavyofikiria. Watu wana roam around kujua nini kinafanyika, nini kinatakiwa kifanywe, nini. Wanasahau in the inner you, watu wanasahau. So tutaongelea hatua zetu za kuweza kujifunza kujisikiliza. Karibuni, I need your ear, ili tuweze kujisikiliza na kujipenda zaidi. Hey, watu wengi wamesahau kuhusu kujisikiliza. Watu wengi wana roam around, wamekuwa wanasikiliza makelele ya nje, nini wafanye, dunia inataka nini. Wamesahau wanahitaji nini kwenye maisha yao. Wamesahau inner them. Kujipenda kwa kujisikiliza kunashirikisha utu wako wa ndani. Hivyo tunaongelea leo hatua ambazo tutakayotakiwa tuzipitie ili kuweza kujipenda kwa kujisikiliza. Karibuni sana. Hatua ya kwanza ambayo mtu anatakiwa aifanye kwenye kujipenda kwa kujisikiliza ni hatua ya kujipa utulivu. Kwanza kabisa, mtu anatakiwa ajipe utulivu. Akae sehemu tulivu, sio kuwa na makelele. Ajisikilize yeye ndani ili aweze kujua nini anakitaka. Hiyo ni hatua ambayo unahitaji utulivu. Kama wengine wanachukua nafasi, wanaenda maeneo ambayo yametulia, wanajipa vacation, wanajisikiliza utu wao wa ndani, nini wanakitaka, nini wanapenda kufanya, je wao ni watu gani. Katika kujipa utulivu tunaenda utakuwa umekaa ukapata uhalisia wako wa ndani. Hatua ya pili ambayo inatakiwa mtu aifuate ni kusikiliza hisia zake. Catch up with me. Kujisikiliza, kujipa utulivu, unaweza ukajisikiliza, ukasikiliza mawazo yako, na pia unaweza ukajisikiliza, ukasikiliza hisia zako. Kwa hiyo jipe kujisikiliza hisia zako ili ujue ni kitu gani ambacho kitasatisfy emotional need. Hivyo ni lazima ujipe nafasi ya kujisikiliza ili uweze kujua hisia zako zitashiba na kitu gani. Hatua ya tatu ni hatua ya kujiunganisha mwili wako. Lazima ujue kujiunganisha mwili wako wewe pamoja na hisia na akili zako. Unapojiunganisha mwili wako utatambua kama una matatizo ya kiafya, ni lazima uset off. Kama una shida yoyote ambayo inakufanya ushindwe kufanya vitu fulani, lazima utaangalia mbadala uweze kufanya ili uweze kukaa sawa. Ni lazima uweze kuwa, wanasema uwe in touch with your body. Kama unaumwa, nikichukulia mfano labda unaumwa magonjwa ya moyo, unaumwa labda kisukari, utajua kwamba okay, mimi nina shida hiyo, ni kitu gani nifanye ili niweze kusaidia mwili wangu uweze kuovercome tatizo ambalo ninalo. Kama ni ugonjwa wa moyo, labda kufanya mazoezi ili uweze kukaa sawa. Hiyo ni mojawapo ambao itakutrain uweze kujipenda zaidi. Kuna vitu utavipa kipaumbele ili uweze kujipenda zaidi. Hatua inayofuata ni hatua ya kujijengea kujifahamu zaidi. Wanasema lazima upractice self awareness. Upractice self awareness ni kwamba wewe unaweza nini, na katika kuweza unajiendeleza vipi, una practice kiasi gani. Hivyo ni vitu ambavyo ni hatua ambazo utazifanya ili uweze kujipenda zaidi pale ambapo utakuwa umejisikiliza. Na hatua nyingine ambayo itakutaka uweze kufanya ni kuweza kutenganisha kuna kitu kinaitwa instincts. Instincts na fear. Instincts kwa Kiswahili wanasema ni silka. Silka ni sauti ya ndani ambayo kila binadamu anakuwa nayo. Ni sauti ambayo inakuwa inasikika unapokuwa
unatafakari kitu, unafanya kitu, unakuwa unaongea mwenyewe ndani. Hii ni kitu ambacho ndo ninakiongelea hapa, ambacho mtu anakuwa na uhalisia kupitia hii sauti. Kwa hiyo ukiweza kutofautisha silka pamoja na fear ambao ni woga. Woga ni kitu ambacho kinakuwa kinaletwa na mazingira uliopo kutokana na matokeo fulani. Kuna matokeo fulani umeyaona kiuhalisia na kuletea hofu. Kwa hiyo ukiweza kutofautisha ile sauti ambayo inaongea na wewe ndani, ukaitofautisha na sauti ambayo inakuletea hofu, basi utakuwepo na nafasi nzuri ya kuweza kujipenda. Hatua ya mwisho katika kujipenda kwa kujisikiliza ni hatua ambayo kwanza kabisa unatakiwa uamini katika mchakato unaopitia. Si kitu cha kufanya siku moja, si kitu cha kuamua ambacho kitachukua muda mdogo. Kuamini katika mchakato ni katika kufanya mara kwa mara. Yaani unatakiwa uwe unajirudia kufanya hii practice ili uweze kujijua zaidi na zaidi. Kujiamini katika mchakato huu kutakujengea wewe kujua mabadiliko yako na pia kuwa imara katika kujipenda, kwa sababu utajisikiliza, utajua nini unataka kila mara unapokuwa unapata changamoto moja au nyingine, utaboresha nini ili uweze kuwa bora zaidi. Kuna msemo wa wenzetu wazungu unasema, sometimes you must go to war with yourself to fix yourself. Kuna muda unahitaji kuingia vitani. Na my dear, hakuna vita ngumu kama vita ya kwako mwenyewe. Ndio maana hata tukiangalia kwenye uhalisia, ni rahisi kumnyoshia mtu kidole kwamba amekosea, lakini si rahisi kukubali wewe kama umekosea. Na tunapoongelea self love, tunaanza ku rebuild ourselves from the inner us. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kujijenga sisi kuanzia ndani. Na katika kujijenga huku ni lazima tukubali mabadiliko na tukubali kujisikiliza, ili pale ambapo tutapokuwa tunaona mapungufu yetu tukubali kuyaacha na kuweza kufuata mabadiliko ambayo yapo kwenye uhalisia wetu. Self love inakuletea kujisikiliza. Imekupa hatua za kujisikiliza ili uweze kuwa bora zaidi. Tukumbuke upendo ndo kila kitu. Upendo unaleta amani, upendo unaleta matumaini. Na dunia tunaoishi inahitaji amani na matumaini. Self love